Kabiliana na hisia mbaya. Kuna watu wanakabiliwa na changamoto ya kubeba hisia mbaya moyoni zinazowakosesha raha kila siku. Hizi huwa zinaitwa emotional garbages. Mara nyingi hisia hizi hutokana na mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, mara baada ya kupitia hali ngumu maishani. Kuna watu baada ya kupitia magumu hawajawahi kurudia hali yao ya kawaida. They have never recovered. Inawezekana ni baada ya kuachishwa kazi, au baada ya kuachana na mpenzi wako, au mwingine ni baada ya kuwa umefeli mtihani, mwingine baada ya kupata hasara kubwa sana ambayo hukuitarajia katika biashara, na wengine pengine ni baada ya kukosa ulichokiamini kwa 100% kwamba ungelipata pale mwanzoni. Watu wa namna hii wanajiona wamepoteza thamani kwa sababu ya yale waliyopitia, na hawaamini kabisa kama wanaweza kuinuka tena. Jambo la pili ni makosa waliyoyafanya. Mara nyingine emotional garbages zimetokana na makosa ambayo mtu ameyafanya na ameshindwa kabisa kujisamehe, ama wakati mwingine watu wengine wanayatumia makosa hayo hayo kumuonyesha kuwa hana thamani katika maisha yake. Mtu huyu kila akiamka asubuhi anaona hana thamani kwa sababu ya kosa alilofanya. Unachotakiwa kufanya kama ulipitia hali ngumu, amua kujifunza kupitia hali hiyo. Usiendelee kujilaumu kwa maana haitokusaidia. Amua kuchukua hatua za kusonga mbele. Kumbuka, unachoamua kufanya leo ndio kimebeba nguvu ya kubadilisha kesho yako bila kujali uko nyuma kilitokea nini. Kama kuna kosa ulifanya, kumbuka kuwa kosa moja halitakiwi kugeuka kuwa ni kaburi la ndoto zako. Thamani yako haipotei kwa kosa ulilofanya. Huwa inapotea unapohitimisha kuwa hakuna kingine unachoweza kufanya. Wewe ni wa thamani sana. Achana na emotional garbages leo. Jiambie leo kwamba wewe ni wa thamani. Hebu sema tena kwa mara nyingine, mimi ni wa thamani sana. See you at the top.